بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم أيها الإخوة المؤمنون ورحمة الله وبركاته. الإمام الجولاندا ابن مسعود رضوان الله تبارك وتعالى عليه أكواوا katika vita hii ambayo walifanya khiana Banu Abbas, wakaenda kuwachomea moto nyumba watoto na wanawake, na baadaye akawa ameuawa al-Imam al-Julanda. Na katika kisa alibaki peke yake yeye al-Imam al-Julanda na kadhi wake, na akamwambia al-Imam al-Julanda kadhi wake, taqaddam. Na yule kadhi akamwambia, bal taqaddam anta ya imam. Akamwambia, anta imami fakun amami wa alayya ahadun alla abqa ba'dak. Akamwambia, wewe ndio imamu wangu na kuwa mbele yangu, na mimi nakupa ahadi ya kutokubaki baada yako. Imamu akaingia katika vita, na akaingia kadhi wake, na ikapelekea kuuawa ridwanullahi tabaraka wa taala alaihi. Na hiyo ilikuwa ni baada ya miaka miwili, na baada ya miaka miwili na kama miezi miwili hivi, na baada ya kuwa ameuawa al-Imam al-Julanda ibn Mas'udi ridwanullahi tabaraka wa taala alaihi, fakapita muda kidogo pasina kuchaguliwa imam, lakini Allah subhana jalla jalalu aba amekataa wakabaki umma huu, isipokuwa kundi libaki katika uongofu na ibaki manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni yenye kufuatwa daima na kuendelea. Na haikupita muda tena, baada ya kupita zama muda kidogo, akachaguliwa al-Imam al-Warith ibn Ka'b al-Yahmidi al-Kharuswi, ambaye yeye itakuwa ni mwanzo wa halaka ya pili ya uimamu baada ya imama hii ya kwanza. Wa min salifil qawli, ni katika yale ambayo yanapaswa kusemwa katika hali kama hii, imetabayani ya kwamba firqatu ahli al-haqi wal-istiqama as-sada al-ibadiyya, kwamba walikuwa katika haki pale ambapo aliposimama mmoja wa kada katika ahli al-haqi wal-istiqama, akasema baina ya majeshi mawili ya kwamba, in kana shaybanu ala alhaq falyakun awwal qatili min ashabihi waliyakun ana awwal qatilin min ashabi. Ikiwa shaybani yupo katika haki, basi mimi niwe yeye awe wa mwanzo katika watu wake, na mimi niwe wa mwanzo katika watu wangu. Ama ikiwa sisi tupo katika haki, basi mimi niwe wa mwanzo katika watu wangu, na shaybani awe wa mwanzo katika watu wake. Na ikawa hivyo alivyosema, kwani yeye akawa ni wa mwanzo kufa katika watu wa ahli alhaq walistiqama, na ikawa shaibani ni wa mwanzo kufa baada ya huyu aliyefariki katika watu wa wale waliokuja kuvamia katika nchi ya Oman. Na kwa hakika tarehe hii ikaonesha ni kwa namna gani walivyokuwa ahli alhaq walistiqama as-sada al-ibadiyya wanazingatia namna gani ya kumheshimu mwingine na namna ya kuheshimu mali za wengine, kama ambavyo wameheshimu heshima ya mwingine, sawa sawa itakuwa ni hai au maiti. Na jambo hili linaonekana wazi kwamba ni jambo limeanza zamani, kwani al-Imam al-Julanda amejifundisha kutoka kwa al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karima at-Tamimi, naye amechukua kutoka kwa al-Imam Jabir bin Zaidi al-Usdi, naye amechukua kutoka kwa Abdullah ibn Abbas al-Qurashi, naye amechukua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya hapo akaja al-Imam Warith kama tulivyosema, na ndio itakuwa katika halaka inayofuata.